ambao wataweza kumuelekeza akijumuika na sisi kuweza kumuaga baba yetu ambaye Mkiwa hapo umeona familia vile wako hapa na jukumu sasa ni mimi na wewe waunganishe wawe pamoja. Na nikafunza watoto wangu neno lako. Aga anesika lako rango nyondo. Na nikafunza watu wengine pia neno lako. Mrs. Nea Nebo, Mrs. Emily Rono, Mrs. Irene Sige, Anitak Nakuru, Honorable Daniel MCM Mosoko, Tutu Sot, Tekiko. He was the father-in-law to Agnes Mtai. Last word from our dad and our grandfather. I have lived God and lived a life that honors him. To the church, let your love expand so that them now till our days come. I will say that these were a few of the words that we love that we can compare to, that he showed to us because of our family genealogy. It all began with him. That he knew Christ and the rest of our time together. Your words of wisdom will always be engraved in our hearts and emulated. You have rested. It's hard to believe, but you prepared as well. We will miss your warm hug and encouraging words of wisdom. Ni William Somoe Arap Ruto. Hatuna siasa ingine, hatuna fitina ingine, na wale vijana wetu ambayo wanaongea ongea vibaya kuhusu Deputy President, tumetoa yellow card. Na ile inafuata ni nini? Red card. Ni William Somoe Arap Ruto. Hatuna siasa ingine, hatuna fitina ingine, na wale vijana wetu ambayo wanaongea ongea vibaya kuhusu Deputy President, tumetoa yellow card. Na ile inafuata ni nini? Kwa hivyo mambo ya hao wajumbe watatu wachaneni na we should not discuss about that. We should not discuss about that. What they saying that in good faith. Hata kama kuna shida ya mahindi. Si mambo ya mahindi, mambo ya fertilizer imefanyika samani. Mbona wanasema saa hizi? Kwa hivyo hawa ni watu ambao wananunuliwa. Si mbaya kutetea mkulima sababu ni kazi yetu kutetea wananchi. Unapochaguliwa unaenda kutetea wananchi. Lakini unatetea kwa wakati gani? Uwezi kuweka risasi yako kando ili kila mara unaamka kulenga kiongozi ambaye amefika mbali. Kwa hivyo mambo ya hao wajumbe watatu wachaneni na we should not discuss about that. We should not discuss about that. What they saying that in good faith. Hata kama kuna shida ya mahindi. Si mambo ya mahindi, mambo ya fertilizer imefanyika samani. Mbona wanasema saa hizi? Kwa hivyo hawa ni watu ambao wananunuliwa. Si mbaya kutetea mkulima sababu ni kazi yetu kutetea wananchi. Unapochaguliwa unaenda kutetea wananchi. Lakini unatetea kwa wakati gani? Uwezi kuweka risasi yako kando ili kila mara unaamka kulenga kiongozi ambaye. Na hiyo mambo ya mahindi mimi singetaka kusema mengi, lakini tu kusema kwamba ni vibaya kulete siasa kwa mambo ya mahindi. Ati kwamba sasa ile shida iko kwa mahindi inatumiwa kama nafasi ya kisiasa ya kupiga wengine. Kama iko shida ya mahindi, we deal with it not politically. Kwa sababu ukilete siasa, ukichanganyisha siasa, haitakuja julikana ukweli iko wapi. Kwa hivyo kama kuna wale ambao wamefanya makosa, turekebishe bila kuingiza siasa, ili mkulima aweze kupata nafasi. Kwetu katika sehemu hata ya Elbagon, paka Njoro, hata upande ya Moidabi huko, tunakuza mahindi mingi sana. Na ile kitu tunataka ni soko, si siasa. The farmer wants better services, mambo ya kufakikisha kwamba mkulima amepata nafasi ya kutusaidika, iwekwe. Na hiyo tu ndio tungiomba.
Kwa sababu sasa tusipoangalia mambo ya chakula, tena ikifika mwaka ujao, utasikia tena Kenya inaitisha chakula kutoka nje. Na ile mahindi ambayo ilikuwa hapa, hatukuweza kushughulikia mkulima. Basi inakuwa kila wakati, tuko katika huo mkondo wa shida, kwa sababu ya siasa katika kila kitu. Kwa hivyo, we would ask for the politicization of the maize agenda. Ili mwananchi aweze kusema. Mambo ya parking, ambayo pia imekuwa changamoto hapa katika Salgaa, malori kutoka mpaka Tanzania, Uganda, zinapitia zote hapa. Na imekuwa sura mbaya hapa kwa sababu hakuna parking, gari wakati mwingi kukinyesha ziezi zikakuja. Tulipotembea hapa, karibu miezi mbili imekwisha, tulieza kuelewana kwamba huyu contractor ambaye anatengeneza hii barabara, kuanzia pale mwisho Kivunja kuja mpaka hapa, tumesema kwamba ajali ambazo zimekuwa hapo, zimekuwa kwa sababu gari ambazo zinapitana, hakuna kitu ya kuseparate. Kwa hivyo tunaweka kitu inaitwa separation grid, ili head-on collision iwe sasa haitapatikana hapo. Na the entire 14 kilometer inaekwa hiyo separation grid. Tukimaliza hapo, hapa Salgaa, tungetaka kuweka parking ya kisasa, ili hata biashara iweze kurudi hapa kwetu. Wakati mwingi kwa sababu ya parking kuwa mbaya, hata watu wanaona heri waende wasimame mbele, ama wanapita wanaenda sehemu zingine. Kwa hivyo pia mambo ya parking ya hapa Salgaa tumeijumulisha na hii contract. Kwa hivyo akimaliza kuteremsha mpaka hapa, itakuwa sasa ni kutengeneza hiyo hapo. Mambo ya parking